Katika kijiji kimoja kilichokuwepo barani Afrika, aliishi mkulima mmoja aliyeitwa Kilanga. Kilanga alikuwa akimiliki shamba aliyorithishwa na baba yake. Mwanangu, kuanzia leo ili shamba ni mali yako. Ila zingatia, ukilitunza na wewe litakutunza. Hapo kijijini, watu wajishughulisha na kilimo ili kujipatia kipato na chakula. Kila msimu wa mavuno, Kilanga na wakulima wenzake walivuna mazao mengi kwa sababu ya ardhi kuwa na udongo mzuri na kulikuwa na mvua za kutosha. Kilanga aliuza mazao yake sokoni na mengine aliyotumia kwa chakula. Baada ya miaka kadhaa kupita, hali ya hewa ikabadilika. Mvua zilinyesha kwa uchache na hazikunyesha kwa wakati. Kilanga na wakulima wenzake hawakuweza tena kupata mazao yaliyotosheleza kwa mahitaji yao. Hivyo basi, baadhi ya wakulima waliamua kuchimba visima kwenye maeneo yao ili wapate maji ya kumwagilia mazao. Wakulima wenzake walifanikiwa kupata maji. Lakini kwa Kilanga, mambo yalikuwa tofauti. Kwani hakufanikiwa kupata maji kwenye kisima alichokichimba na mwishowe akakata tamaa kabisa ya kuendelea na kilimo. Jioni moja wakati Kilanga yupo kilabuni akipoteza mawazo, alisikia habari za mkulima mmoja aliyetajika sana kwa madini ya almasi. Bwana, si unamkumbuka Katanga? Namkumbuka. Si yule dogo mwenye shamba kule bondeni? Siku hizi mvua zimekata. Hana lolote. Katanga sio mwenzako wewe. Siku hizi ana pesa kama uchafu. Acha masiara wewe. Yule dogo aliuza shamba lake akaenda zake milimani kuchimba madini. Eh bwana, unaambiwa yule dogo alipata bonge la almasi kama hii chupa unavyoiona. Habari zile zilimvutia sana Kilanga. Hadi akapata wazo la kuuza shamba lake ili apate hela ya kwenda milimani kutafuta almasi. Wiki chache baadaye, Kilanga aliuza shamba lake kwa bwana mmoja aliyeitwa Furaha. Kisha yeye akaanza safari yake ya kwenda milimani. Baada ya kusafiri kwa miezi mingi, hatimaye Kilanga alifika milimani. Lakini alishangaa kukuta mambo yapo tofauti kama alivyofikiria. Kwani alikutana na makundi ya watu waliokuwepo hapo kwa miaka mingi wakitafuta almasi bila mafanikio. Naye hakuwa na budi kujiunga na kazi hiyo ya patapotea. Kwani alikuwa amebakiwa na kiasi kidogo cha pesa ambacho kisingeweza kumrudisha kijijini kwao. Kule kijijini ambako Furaha ndiye mmiliki mpya wa shamba, naye alipata wazo la kuchimba kisima ili apate maji ya kumwagilia mazao yake. Furaha akaamua kuendelea kukichimba kile kisima alichokiacha Kilanga. Jioni yake, wakati Furaha akijitayarisha kurudi nyumbani kupumzika, aliona kitu kilichong'aa kwenye udongo aliouchimba kutoka ndani ya lile shimo. Alivyoinama na kuokota, alitambua kuwa lilikuwa ni jiwe. Lakini halikuwa jiwe la kawaida kwa sababu liling'aa sana kwa rangi mbali mbali. Furaha alilichukua lile jiwe na kurudi nayo nyumbani kwake na akaliweka juu ya kabati kama urembo. Lakini bado alibaki na maswali mengi kichwani mwake kuhusu lile jiwe. Baada ya siku chache kupita, Furaha alitembelewa na rafiki yake nyumbani kwake. Wakati wapo ndani, Furaha alimuonyesha rafiki yake lile jiwe. Rafiki yake akalichukua lile jiwe na kulichunguza kwa ukaribu. Na ghafla akashtuka sana na akamuuliza, Hivi unafahamu ile jiwe ni la aina gani? Sijui, nilifikiri ni jiwe la changarawe. Kwani vipi? Changarawe gani po hivi wewe? Hii ni almasi. Ilikuwa ni ngumu kidogo kwa Furaha kuamini kama ni kweli lile jiwe ni almasi. Kwani wakati alipoliokota, aliyaona mawe mengine madogo madogo yaliyofanana nalo. Basi Furaha na rafiki yake wakatoka haraka na kuelekea kwenye kisima. Walipofika kisimani, walishangaa sana kutambua kumbe ule udongo ulikuwa umechanganyika na almasi. Na walipochungulia ndani ya kisima, waliona almasi nyingi zaidi. Basi Furaha alitajirika sana na kuwa miongoni mwa matajiri wakubwa sana Afrika.
na eneo la shamba lake ndio likawa eneo lililozalisha almasi nyingi zaidi duniani.